fursa hii watazamaji na wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo wakaribie hapa ndo nyumbani kwangu na kesho nitakuwa na wageni watakao shiriki pamoja nami katika mikutano hii kufikisha ujumbe wa tumaini iliotokalo juu hususan katika mada nyingine namba sita kero kesho sikosekane kwa ajili ya mikutano ya kero kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni wa wana mkutano wa hapa hedaru lakini pia tumepata taarifa kule mwanza wanatufuatilia vizuri sana pale kanisani kwangu mwenyewe kirumba wanasema tunawaombea bwana yesu asifiwe sana kiseke kule uh, tabora wanatusikiliza pale mjini kitete asanteni sana kutufuatilia kibaha maili moja yani kuna salamu tele tele wanatufuatilia tokea hapa hapa hedaru bwana yesu asifiwe sana kwa hivyo niwapongezeni sana wanahedaru kuwa wakarimu kuwakaribisha wengine wote kwa ajili ya mikutano yetu leo tunasonga mbele na mikutano hii hasa katika kipindi hiki tunafunga pazia au tunavua jam, tunaondoa jamvi sasa la kuziangalia kero uh, kuziangalia migogoro ili tufungue milango ya kero uh, leo tunakwenda kuchukua fursa hii ah, kwa nini nisizindue nisi kukaa hapa nyumbani kwangu na ninyi mkatufuatilia moja kwa moja karibuni siofu hata yesu wakati mwingine alikuwa anafundisha wakati ameketi kwa hivyo naamini mambo yetu yanatuendea ya vizuri leo tunakwenda kuangalia migogoro sehemu ya tatu na ya mwisho na hususan wasikilizaji jana walikuwa wakitafuta kujua kwamba je yeah, katika migogoro kuna faida yoyote swali hilo ni makini na nilitamka jana kwa kweli nimeshindwa kupata kiswahili kizuri cha faida za badala yake tungeweka kitu kinachoita impact of yaani kinachotokea baada ya mgogoro kuwa umeshashughulikiwa yapo mambo machache ambayo napenda nishee na wewe la kwanza kitu cha kwanza kinakupatia kufunguka macho unafunguka macho ya kwamba sasa kumbe matatizo kama haya yanaweza kufanyika hilo la kwanza lakini la pili unaweza ukajifunza namna njema ya kuwasiliana kwa sababu katika masuala ya migogoro moja ya sababu ni kutokuwa na mawasiliano mazuri kwa hivyo ukijifunza kuwasiliana vema kama sehemu ya mgogoro uliokutukia wakati uliopita basi unakuwa na nafasi nzuri ya kutumia skill nzuri ya mawasiliano na unakuwa ukisonga mbele lakini pamoja na hayo ni kutafuta namna njema ya kuwa na mnyumbuliko kuwa flexible unajua kuna misimamo mingine ya mume au mke inaweza kuleta, kuleta uh, changamoto au inayoweza kuzusha moto wa kufikia kwenye migogoro kwa hivyo wakati mwingine kupunguza ile misimamo mikali katika familia inaweza ikakusaidia kujua wazi kwamba nikiwa nanyumbulika kwenye tabia yaweza kunisaidia kusonga mbele katika uh, swala zima la kutoa migogoro katika nyumba leo nisonge mbele pia kwa mada makini ambayo iko mbele yangu ni tunakwenda kujifunza kwa ufupi namna njema ya kuondoa migogoro nyumbani umekwisha kufahamu mgogoro na sasa unatamani kuanza kufikiri namna ya kuondoa jifunze vizuri na usiendekeze mgogoro kwa sababu ukiendekeza mgogoro una hasara kubwa tatu za kiroho hasara ya kwanza ya kiroho unashindwa kuwa na mahusiano mazuri na mungu kwa sababu biblia inasema wazi ya kwamba utasemaje unampenda mungu wakati mwanadamu unayekutana naye humpendi hilo linaleta shida unapoendekeza mgogoro lakini pia unakwenda kuelewa wazi kwamba mtu uh, inazuia hata maombi yasifike ukisoma vizuri katika biblia sura ile ya tatu Uh, ya petro kwanza sura ya tatu aya ya saba inaeleza enyi waume ishini na wake zenu kuakili ila mwishoni kwa sababu watu kwa kuakili na kuna migogoro inasema wazi hata maombi yenu yanazuiliwa kwa hivyo kiroho unapata shida unapata shida tayari ya kwamba uh, hata maombi yako yanazuiliwa lakini na, asara namba tatu unayopata ukiendekeza mgogoro ni inazuia familia kutokuwa na furaha mgogoro ukiwepo furaha iendelei unashangaa kwa nini mke wangu wanisalimii kwa nini mke wangu wa changamki kuna mgogoro katikati kwa nini uendekeze Utoe ule mgogoro mambo yaweze kuisha na uweze kusonga mbele na hivi ndivyo ambavyo ukiendekeza mgogoro waweza kukutana na shida kama hiyo lakini sasa ninaomba nikuletee hatua chache za kuchukua ili Ondoka, uondokane kabisa na mgogoro hatua namba moja hatua namba moja thubutu kuchukua hatua ha? umenyua kabisa kuna mgogoro mahali kwa nini usichukue hatua chukua hatua maana hata biblia inashauri ndugu yako akikukosa enenda chukua hatua ndio na mahali fulani imesemwa wazi kwamba Uh, ni vizuri ukachukua ile hatua makini maana hata hivyo si tu agizo la biblia bari unatamani uhusiano uweze kurudi lakini jambo jingine la muhimu katika swala hilo la kwanza la kuchukua hatua je unajua ya kwamba upatanishi ni bora zaidi ya ibada li kugundua hili jambo ya, hata yesu amesema anasema katika matayo tano aya ishir na tatu na pale chini basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kwamba kuna ndugu yako ana neno juu yako unaambiwa iache iache nenda katengeneze kwanza halafu urudi kwa hivyo utagundua wazi kwamba mgogoro na ibada haviendani ni vizuri kuachana na mgogoro uchukue hatua kumaliza na mgogoro ili uweze kusonga mbele na bwana aweze kutubariki kuna sababu moja inayoletwa kwamba kwa nini watu hawataki kuchukua hatua ili kuondoa mgogoro namba moja ni woga Eh, ukishaingia shida na mtu woga unakuja na si wewe wa kwanza hata adamu alipofanya shida aliposikia sauti na kutembea kwa yesu bustanini aridai alienda kujificha maana amefanya shida tayari amevunja mahusiano na mungu kwa hiyo woga ukamjia na kwa namna hiyo akachukua hatua ya kwenda kujificha lakini hiyo ni hatua au mashauri ya ibilisi mashauri ya yesu njoni tusemezane bwana yesu asifiwe sana njoni tusemezane asema bwana dhambi zenu zinapokuwa nye nyingi nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu kule mwanza tunasema itakuwa nyeupe kama pamba unaonaje inaeleweka vizuri baada ya kuwa umechukua hatua jambo la hatua ya pili hatua ya pili muhimu katika kuondoa mgogoro muulize mungu akupe hekima ya namna unavyochukua hatua kwenda kusawazisha mgogoro na rafiki yako na kwa mujibu wa muktadha wa mazungumzo yetu unapochukua hatua kwenda kuongea na mwenzi wako omba hekima kutoka kwa mbingu ni wazo la kibiblia maana biblia imesema mahali fulani lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe haleluya akiomba anakwenda ndugu zangu nataka niwambieni kama nilivyowambieni mapema ya kwamba swala la ndoa au swala la mahusiano ni swala la kiroho moja kwa moja usimeze wala kapuuza ndio ukipewa hekima omba msaada wa mungu akuchagulie na maneno ya kusema bwana yesu asifiwe sana utaanzaje ni mpaka bwana akusaidie na wakati ufao. yaani akuchagulie maneno na uchague uchag, wakati mzuri ambao mwenzi wako atakuwa tayari kukusikiliza na kwa namna hiyo pia omba ujasiri bwana yesu asifiwe sana ili unyanyuke uende kwa ndugu yako umalize janga lilokuwa katikati yenu hatua namba tatu hatua namba tatu umekwisha kuthubutu kupiga hatua hatua ya pili umekwisha kuomba mungu akupatie ujasiri akuchagulie maneno wakati ufahao na kadhalika hatua ya tatu ambayo ni muhimu ni mm -hmm, anza mwenyewe kujipeleleza ni wapi nimechangia kwa kuleta mgogoro uliopo nyumbani mara nyingi asilimia tia tisa nukta tisa au nukta, nukta kenda ya watu wengi wanadhani mtu wa pili ndiye ambaye amesababisha yeye hausiki hapana kwa mujibu wa kuchukua hatua kwenda kusawazisha jambo hata wewe anza kujipe, kujipeleleza ujue wapi nilipokosea anasema kabla huja walaumu wengine anza kujilaumu mwenyewe na ukifuatilia kwa hatua taratibu utagundua kwamba kwa kweli na wewe pia una sehemu uliochangia kwa ajili ya kuleta shida kwa familia kuna vitu viwili ambavyo vimeitwa blind siu anaita au sehemu ya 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 sehemu yani, sehemu ambayo hutaona kwa nyuma okay na hii kwa maisha ya, ya, ya mtu au maisha ya familia la kwanza ni uh, ubinafsi, ubinafsi. Uh, nikisema blind spot kwa madereva hasa mchungaji mahende anakumbuka maana amejifunza sana driving kwenye nchi za wenzetu unapojifunza kuingia barabarani usitegemee kioo kioo kitakuonyesha eneo moja kuna eneo jingine halionekani lazima uchungulie kwa kichwa hiyo inaitwa blind spot. sehemu ambayo hutaiona kirahisi katika maisha yako pia kuna sehemu hutaiona mwenyewe mpaka mtu mwingine aione katika maisha yako ya kila siku kwa hiyo hii lazima ujipeleleze ndipo ugundue kwamba hapa nina shida moja ya hizo nafasi ni ubinafsi ubinafsi imeelezwa wazi kabisa ya kwamba ni sehemu moja ngumu ya kutambua kwamba nina shida kwa mwenzi wangu maana ubinafsi umekujaa sehemu ya pili si ubinafsi tu aa, sehemu ya pili ya maisha ni kiburi kiburi kinazima usione mahali fulani nyuma ambapo unapaswa ufanye matengenezo kwa hivyo lazima utulie lazima ujifunze lazima upeleleze na uwe mnyenyekevu na uwe mwaminifu kwa hatua zako mwenyewe maana ukijitetea uh, kwamba mimi sihusiki hatua hii utakuwa umeiruka na kwa namna hiyo hutafikia kutatua mgogoro ulio sahihi na kwa namna hiyo ondoa hiyo sehemu ambayo imekuzuia usione vitu vizuri yesu pia amependekeza amesema ondoa kwanza kibanzi au boriti yesu ameuliza ondoa kibanzi au boriti Ki, eh, ondoa kwanza boriti maana lilo kuzuia ni kubwa kuliko unachokiangalia kidogo kwa mwenzio kwa hivyo yesu akijua hili ya kwamba kwenye, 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 kwenye kuondoa migogoro lazima mtu fulani anyione mahali anapokosea na kwa namna hiyo atakuwa mahali pa salamu ah, hatua namba nne anasema sikiliza kikamilifu na kwa makini uelewe uzoefu wa maumivu aliyopitia mwenzi wako anaanza kueleza mume wangu umenifanyia hivi mke wangu umenifanyia hivi kabla hujamsikiliza unaanza kusema nilijua tu nilijua tu yani kabla ujamaliza najua tu shida yako najua ni kwa sababu fulani hauijui ndugu yangu tulia usikilize sisi wanaume mara nyingi sana nikiwawakilisha niki wanaume wenzangu utagundua namna ambavyo hatutaki kusikiliza mpaka sentensi ya mwisho ya, ya mke wako lakini ni vizuri kutulia ni vizuri ukasikiliza kwa makini mpaka mwenzio akafika mwisho biblia inashauri pia hiki kitabu nakiaminia sana kinashauri kwamba basi mtu asiwe mwepesi kusema a, a, mtu nawe mwepesi kusema kusikia bali asiwe mwepesi wa kusema bwana yesu asifiwe sana ndipo nikaja nikasema a mungu ana busara angeweka midomo miwili na sikio moja pasingetosha mdomo mmoja tu ni shida yaani unaongea asubuhi kama umemeza Eh? sasa badala ya kuwa msikivu usikie kinachozungumzwa upande wa pili wewe unaongea biblia inafundisha uwe msikilizaji bwana yesu asifiwe sana na mara nyingi wasikilizaji wetu wengi au ah, wewe unapomsikiliza mwenzio usikilizi ujumbe unasikiliza maneno sasa badala ya kusikiliza anachotaka kuongea kwenye ujumbe Unachuku, unasikiliza kibebeo kibebeo ni maneno maneno ni kibebeo cha ujumbe sikiliza ujumbe alafu usikie namna ulivyomuumiza mwenzio mpaka moyoni ili mnapoenda mnapo mnapo kulisawazisha jambo mnalisawazisha kwa uzuri kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha ya kwamba unasikiliza unasikiliza mpaka unaangalia tena ikiwezekana wanaita utumie microscope kuangalia ile wanayotumia waganga kutafuta malaria tumia usikivu hali ya juu kutafiti na kujua anachokieleza ili uweze kujua tatizo liko wapi lakini namba tano zungumza ukweli kwa uangalifu hapa inasemwa ya kwamba haijalishi umesema nini inajalisha namna ulivyosema yani maneno yanayofanana yaweza kusemwa na huyu lakini yakawa mazuri tu kwa upole inategemeana namna ulivyokuwa ukisema na hapo ni mahali muhimu sana una ukweli mzuri sawa unaongea vizuri sawa lakini je umezungu mzaje nikashangaa mbona wanaume wengi wana sauti ya nne na wanawake wengi wana sauti ya kwanza sasa kuna wanawake ambao wanatamani kuongea kibesibesi besi. besi. usiongee kibesi wewe ni sauti ya kwanza mwisho ya pili bwana yesu asifiwe sana Eh, ili wewe unasema kile kinachotakiwa tonesheni yako ndio hapo ndani ukisikia unazungumza mume na mke wake unasikia sauti ya kwanza na bese sauti ya kwanza na ya bese mziki mzuri unatokea bwana yesu asifiwe ndio na kwa namna hiyo basi sauti yako pia ifikishe ujumbe vizuri na sauti za aina mbili zaweza kutofautisha lakini nilisoma fungu hili nikashangaa sana naomba nishirikiane nawe mpendo wa mtazamaji wangu unapoenda kuangalia na tunapoendelea kufikia katika misho ya kipindi hiki mithali kumi na mbili aya kumi na nane nimejifunza na kusikia inasema hivi kuna kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga bali ulimi wa mwenye haki ni afya ulishakutana na hii kitu yani hata kuongea fikiria unachoongea kwa mpenzi mke wako fikiria unachokiongea kwa mpenzi mume wako hususan katika, katika mchakato huu makini wa kwenda kutatua mgogoro uliopo ndani yenu na hapa utakuwa mahali pazuri na mungu atakubariki sana namba sita katika hatua za kufuta na kuondoa migogoro nyumbani tatua tatizo acha mtindo wa kulaumu yaani tatizo liko hapa unaacha kutatua tatizo unaanza kujaa kuni, kwenye kulaumu nilijua tu safari ulioenda hii kwa mjomba wako angekujaza maneno hayo uliokuja kuniambia hapana achana na ile fuatilia tatizo la ahadi ulizozitoa na ujazitimiza E, unaanza kuleta kulaumu kitu gani hapana fuatilia hapa ulipo haribu tengeneza hapa mgogoro utakwisha na utakula mema ya nchi bwana yesu asifiwe sana kwa hivyo shughulika na jambo usishughulike na mtu usishughulike na malaumu shughulikia na kurekebisha tatizo usijifiche kwenye kichaka cha karanga shughulikia chenyewe namba saba na mwisho napokuacha mpenzi mtazamaji na msikilizaji na marafiki zangu hapa edaru kazania upatanisho na sio kuvunja makubaliano yaliyowekwa hapa maandiko matakatifu yamekaza katika konito wa pili sura ya tano ya kumi na mpaka ishirini imesemwa karibu mara tatu upatanisho upatanisho na mfano mzuri wa upatanisho ni kristo akitupatanisha sisi na mungu kwa hivyo hapa ni upatanisho mungu hakutaka kufuta dunia eti kwa sababu dunia imeingia kwenye dhambi mm -mm. alileta upatanisho wa mdhambi na mungu kwa hivyo kwenye ndoa kama ilivyo mahusiano ya mtu eh, mwanamke ambaye ni kanisa mwanaume ambaye anawakilisha kichwa cha kristo na mahusiano yetu siyo ya kuvunjika mahusiano yetu ni ya kuweka upatanisho sema amina punga mkono kama unanisikiliza vizuri hakuna haja ya kutengana hakuna haja ya taraka vinginevyo basi mungu alikuwa na uwezo wa kuumba dunia mpya na nchi nyingine yoyote ambayo angekaa ndani yake badala yake akaleta upatanisho wa yesu kristo katika migogoro swala ni upatanisho nenda kamshike mkono mke wako msikilize kwa sauti ya upole atakwambia lililojili na mungu akubariki sana tuonane kesho muda kama huu na mungu akubariki sana